mili yoviyambo Kaluma Okondo Kaluma hiyo bunga yake kalika. Wengine wetu tumejificha kwa chuo. Na hiyo tunaona hao wamekaa hapo ndio tunatokea tunasema hao watu wapo. Ile Mungu ambaye amefanya nini umeleta hao kumbe ni Mungu ya maana. Sasa hii naona mmeongeza watu wengine ambao ni wakali zaidi. Jambo la pili ya kwamba governor kama ungekuwa na ruhusa kupiga kura kutoka Migori iende huko kwa transfer ni transfer yangu ile kwa governor wangu. Kwa hiyo mtu ya maana. Tena ni mtu mzuri sana. Lakini waje kupiga yetu huko na yeye mpige hapa. ODM ni chama cha maana. Mimi najua ya kwamba tangu Kenya ipate multi-party democracy chama ambaye imetoa presidential candidate mara tatu ni ODM peke yake. Chama kingine wanaleta president baada ya kusimama kwa uchaguzi chama inakufa. Wanaanza chama kingine. Hii ndio ilikuwa na candidate 2007, ilikuwa na candidate 2013, na saa hii candidate anasimama na chama cha ODM. Na ODM ndio inaangalia maisha na manufaa ya vijana. Mimi nikiwa na miaka 24 kupitia Raila Amolo Odinga nimekuwa mayor ya miji ya Migori 24 peke yake. Hiyo inaonyesha ya kwamba kama kuna jamaa, kama kuna mtu hapa Kenya anajali maslahi ya vijana ni nani? Wale wengine kwa uchaguzi uliopita walikuja walisema digital na analog. Kuna kumbe digital yao ilikuwa mambo ya ulevi na mambo ya wizi. Mtu ndio anaika pale jamaa mwingine anashika chupa kani. Sasa hiyo ndio ile digital ambayo walikuwa wanambia wa Kenya. Sasa saa hii tunataka kufanya mabadiliko siku ya tarehe 8. Sikia William Ruto anaweka kuweka kila pahali. Bila hata anaongea juu ya corruption hata hana haya. Kwa sababu yeye ndio copy ya corruption hapa nchi yetu ya Kenya. William Ruto wakati alichaguliwa alikuwa anaitwa William Ruto, si ndio hiyo? Baada ya mwaka mmoja akaiba shamba ya Kare na akaiba shamba ya watoto huko la Gata Road, jina lake likabadilika akakuwa Arap Mashamba, si ndio hiyo? Baada ya mwaka mmoja tena yule bondi kapotea na NYS jina ikabadilika akakuwa chief priest of corruption, si ndio hiyo? Baada ya mwaka mmoja ingine tena mama mmoja akajitokeza akasema hapo na mtoto ya hapo. Jina ikabadilika anaitwa baba yake. Baada ya mwaka mmoja ingine tena mjeli yake watu wamekufa na kolera, jina ikabadilika anaitwa Aram Kipindupindu. Sasa jamaa na majina ile sijui gani ataweka kwa baloko. Sijui mgeni kupiga kura unatafuta Aram Kipindupindu ama unatafuta Aram Mashamba ama unatafuta baba yake ama unatafuta William Ruto. Mimi naona ya mwisho ndio itapatikana Aram Kipindupindu. Unaweza kupiga kura kwa Kipindupindu? Ndio pigia yeye. Jambo langu la mwisho mambo ya IBC. Unajua sisi tukiongea wanasema mnaongea hate speech. Siku moja niliongea nikashikwa nikawekwa pangani siku tano. Kwa sababu niliambia huyo boss kule ati wewe ni mtu kule na una makene. Hakuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo natembea karibu na Parkland Club. Nikasikia kwa radio ati Inspector General ametoa orders nishikwe. Nikaambia driver weka gari kando kwanza nipige simu. Nikampigia Raila Amolo Odinga mzee, lakini nimeambia nataka kushikwa ni mbele na magari. Anaambia mimi hakuna kitu. Unashikwa nini? Umefanya nini? Mjumbe hawezi kushikwa kijiji namna hii, wewe lala kwako. Ndio, mjumbe namna hiyo wewe nikaenda kwangu. Nikalala asubuhi nikapata polisi kwa gate. Nikapigia simu akaniambia, "Amekushika wewe." Okay, wacha mimi natuma urengo saa hii sasa, ngoja atakuja saa hii atoe wewe. Sasa Ghost Water ambaye walikufa wanataka kupiga nani? Uhuru. Tunataka kupiga Uhuru. Tunataka kupiga Uhuru. Jambo la pili nimesikia ya kwamba wamechukua mapolisi na wamechukua service men wakaweka hawa kama presiding officers na returning officers katika IEB. Tunataka IBC waweke majina ya watu yote kwa notice board hapa Homa Bay. Watu waangalie ni nani polisi, ni nani AP, ni nani GSU. Kwa sababu safari hii wanacheza na moto, kimya. Safari hii wanacheza na moto. Safari hii tutahakisha Raila Odinga kwa njia yoyote. Jana nilikuwa naambia
nilikuwa naambia gavana Joe pale Rusinga nje pale tulilala. Niliambia Joe taarifa tunaondoka ground ama makurungi sima kurungi ground huko Mombasa. Naambia tutakuja na baba pale apishwe na yeye atakuwa rais ya huko Pwani na hapa Mnyanza na Western na huko North Eastern au hata kuna pato huko jeri kwa. Kama hiyo yetu pia tunakuja sika mimi zaidi kwa mabe. Na baada ya hapa naenda Mwanza na baada ya Mwanza naenda Nairobi. Tukutane bye bye tukutane kutoka. Safari hii mkiiba kura na IBC sifanye uchaguzi ya haki na ukweli, Raila Odinga will not concede defeat. He will not accept. Niliona kila siku Uhuru anaongea anasema Raila must accept whether he will accept the result. I want to ask Uhuru Kenyatta also to say whether he is going to steal the election. If he can sign, I will not steal the elections, then Raila will also sign, he will accept free and fair elections. Sasa, sisi ndio jeshi ya Raila, bwana. Tutakufa kabla yeye na yeye atabaki nyuma. Unajua, hawa wanafikiri Raila amesimama kuwa president kwa sababu anataka kulisha familia yake. Raila amesimama president kubadilisha maisha yetu. Sio maisha ya vijana watoto yake na bibi yake. Anataka kubadilisha maisha ya nani? Nikisema 88 unasema maisha yangu. 88? Maisha yangu. 88? Maisha yangu. 88? Maisha yangu. Ninyi watu wa Mbeya mjipange. Mimi napanga watu wa Migori. Na watu wa Garissa na watu wa Mombasa. Wasipotangaza Raila kama rais ya Kenya kwa ajili ya haki na halali, wataona ile kiu sema litakuwa ya kitoto. Asanteni sana. Kwa sasa naomba kwa heshima tumkaribishe msanii